Change this world. Check this authority so that I can be shimwa. Let's see, sir.
Skiza vile kileleza ng'ombe bado hajatia ng'ombe kwenye maji. Nisemwe skiza. Skiza vile kileleza mbuzi na nakata bado hajatia ndaiti na sikate maji. And that's why he said it's only sand. Akama show that. Wageza heaven akutakuwa na nchi free. Si nchi itakuwa ni free. Those souls are seen free zones. But anyway, yo deki fika. Ebetu parapanda si Italia. The father your judge. Story yako ndogelea wako. Isita story yako kutete. Ame fanyu biblioteke. Ukatekete. But anyway, si Christ atafraia. Christ atafraia. Ile temenye heaven kutakuwa densely populated. Na hell kumita vacancies. See more and more mankind is standing up. See more, but more and more Christ attended up to the one. That's why he sent his only son. And whoever believes in him shall not perish. But our God is coming. Christ is coming. Yo,